Mpenzi mtazamaji wa Buzu TV, leo ndio tarehe 5 ile ya mwezi wa pili ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, na event ya Reborn ambayo iliandaliwa na mtumishi wa Mungu Elia Andendekisie Tusekege Mwantondo imeweza kufanyika hapa katika kanisa la TAG Calvary Temple hapa jijini Arusha. Lakini katika event hii kuna watu wamejitokeza kwa wingi kabisa, na nimeweza kubahatika kukutana na mpiga bezi mashuhuri kabisa. Sipende kumtambulisha jina lake, nataka nimkaribishe ili aweze kuambia jina lake anaitwa nani. Karibu kaka. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Emerald Materu, lakini wengi wanajua kama Ima Base. Ima Base. Base. Yeah, nilikuwa nimpiga bezi wa Glorious Celebration. Okay. Our Glorious Worship Team. Okay, Glorious Worship Team. Yeah. Na kaka Ima. Yes bro. Wewe umekuwa kwenye industry ya muziki siku nyingi. Yeah. Vipi event hii ya Reborn kwa siku ya leo umeweza kuionaje kulingana na event nyingine ambazo umeweza kushuhudia na vitu kama hivyo? Ah, kwa kweli event ya leo ilikuwa ni nzuri sana. Nimeweza kuona uwepo wa Mungu, kwa sababu ni event chache sana ambazo unaweza kukutana na uwepo wa Mungu. Na unaweza kukutana na hali ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama event ya leo. Yeah. Kwa mimi ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria katika kanisa hili la TAG Calvary. Okay. So yani nimeguswa kwa namna ya tofauti sana. Nimemwona Mungu akinihudumia. Ametenda mengi sana kwangu kwa siku ya leo. Siwezi kuelezea. Yeah. Na vipi, ni mara ya kwanza kufika Arusha au? Hapana, okay. Arusha sio mara yangu ya kwanza. Hii ni mara nyingi sana nakujaga Arusha. Sema nakujaga kimya kimya. Hata kama leo hivi nimekuja kimya. Umekuja kimya kimya, hata usikie tu hivi. Imekuwa kama surprise, watu wengi, "Hey, imekuaje?" Okay. Yeah. Na kuna kitu bwana ambacho tumekishuhudia kwenye ndani ya hizi wiki mbili, wiki moja nafikiri, kama kitu kimepita hapa mtandaoni. Tumeona mambo mazuri mtandaoni, tukasema ehe, huyu ni Ima kweli. Sasa mimi sijui, madam, nimekutana na wewe siku ya leo, natamani watazamaji wajue ni kitu gani hicho kilikuwa kinaendelea. Bado tumeona picha nyingi sana mtandaoni kwa piga suti kali nini, na ukiona mtoto mzuri pembeni. Bwana, nini kilikuwa kinaendelea? Kilichokuwa kinaendelea ni hichi hapa. Hichi hapa. Basi mtazamaji, kama unashuhudia, anakuambia kuna kilichokuwa kinaendelea ni hichi hapa. Ni hichi hapa bwana. Yaani mara chache sana unaweza kumkuta kijana amevaa hii, na hawezaji kuvaa hapa. Hapa ni same special sana ambapo unavaa kwa maneno makali. Kwa maneno makali. Na maneno ambayo yanakufunga wewe mwenyewe. Sasa kama uko makini na kuchagua na ukufanya maamuzi ya kumshirikisha Mungu katika hili swala, ni gumu sana. Lakini kama umshirikisha Mungu, ni swala moja jepesi sana. Nashukuru Mungu nimeondokana kwenye kile chama cha mabachela. Mabachela umewachia wenyewe. Sasa nimeingia kwenye chama cha mababa. Chama cha mababa. Cha wenye ndoa. Asongera sana. Asante sana. Asongera sana. Asante sana. Umepiga hatua kubwa sana, na ni vizuri watumishi kama sisi vijana. Yeah. Tuingie huko tu, watu kweli wasogope kuingia huko. Kweli kabisa. Yaani kwa watumishi wenzangu, msogope kuingia kwenye hiki chama. Kwanza hiki chama kinakupa baraka nyingi, kinakupa heshima, kinakupa kibali. Yeah. Kila mmoja anakuwa na kuheshimu, anakuwa na kurespect. Yeah, sure. Na Mungu mwenyewe anakuwa na respect. Kabisa. Kwa sababu hapa ufanye kosa gani tena kwa Mungu? Unataka dhambi gani? Kwa sababu dhambi ambayo inawatesa wanamuziki wengi. Unasikia? Anasema ni dhambi ambayo inawatesa wanamuziki wengi. Sasa yeye ameingia huku. Mimi nimeingia huku. Mungu amnyime nini? Sasa kaka Ima bwana, yes. Mimi nina maswali kama mawili matatu hivi. Vipi, bado uko Glorious Glorious Worship Team au ulishatoka? Ah, of course bado nipo Glorious Worship Team. Japo ni mchakato mingi imetokea hapa na majukumu mengi sana, lakini mimi ni member, official member, official bassist wa Glorious Worship Team. Sasa kaka Ima, leo tuko pamoja hapa. Yeah. Leo tunataka kukitegua kitendawili. Kuna kitendawili ambacho watu wengi wamekuwa hawakielewi kwa muda mrefu. Tumekuwa tukikuona ukipiga mziki na mwanamziki mmoja maarufu sana. Anapiga mziki ya secular. Hebu tueleze. Ni kitu gani kinaendelea hapo? Kwa sababu kuna watu wengi wamekuwa hawaelewi, wanasema Ima ni kama amehama njia. Hebu jaribu ufunguke. Funguka. Mimi ni gospel bassist nambari 1. Hakuna mwingine. Na siwezi kutoka kwenye gospel. Gospel
ndio imenikuza mimi. Okay. Hata huyo ambaye mnamsema amenikuta mimi kwenye gospel. Amekuta kwenye gospel. Yeah, yani ni temporary, unafanya naye tu kwa temporary. Sio kwamba nipo naye permanent, hapana. Kwa hiyo bado uko huko au umeshatoka usaruni? Ah, mimi nipo kwenye gospel. Okay. Uko kwenye gospel. Mimi nipo kwenye gospel. Okay. Yeah. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Ima, watu wengi wamekuwa wanajiuliza, Ima Benzi tunamuona na mwanamuziki fulani mkubwa, wanazunguka sana huko na kule, lakini yeye mwenyewe ameweza kufunguka na kuambia kwamba yeye ni bezisti wa gospel kabisa, yani kwamba huko anafanya temporary tu, lakini huko ni tunapita, tunapita tu. Lakini nyumbani ni gospel. Okay. Gospel. Sawa, unasema ni temporary tu kule. Yeah. Lakini binafsi kwa mtu kama wewe, yeah, unaona ni sahihi kwamba kufanya kule kwenye secular alafu vile vile kufanya gospel, binafsi unaona ni sahihi? Ah, inategemea na kiroho cha mtu. Okay. Na inategemea na imani ya mtu. Na ndio ni maana nimekuuliza wewe kama wewe. Mimi kama mimi, mimi namshukuru Mungu kwanza, amenijalia neema ya tofauti kwanza. Okay. Sio sahihi kwa wewe unaniangalia. Sio sahihi kwa wewe unaniangalia. Okay. Unanitazama. Sio sahihi kabisa. Lakini kwa wewe, kwa mimi. Funguka mtazamaji, mtamani ajue Ima kwa kwa wewe umesema kwa wewe, kwa yeye sio sahihi. Lakini mimi naweza nikasema bwana, Mungu ana mipango mingi. Okay. Na njia za Mungu ni nyingi. Huwezi jua kwa nini mimi niko pale. Yeah. Kwa sababu sikupanga kuwa pale na wala sikuwahi kuwaza na sikuwahi kuota kwamba siku moja nitakuwa na yule jamaa. Okay. Imetokea. Namshukuru Mungu kwa sababu siwezi kusema kila kitu ni kwa bahati mbaya. Yeah. Kila kitu kinachotokea kinatokea kwa makusudi. Kwa makusudi. Huwezi jua hapo. Ilikuwa ni njia ya Mungu nipitisha pale nitokee sehemu nyingine. Yeah, ni kweli. Yeah. Kwa hiyo kwa mimi naweza ngasema ni Mungu mwenyewe ameweza kuniweka pale. Huwezi jua, unaweza kuta mimi ndo naenda kumshuhudia jamaa, mmoja akaja akampokea Yesu. Huwezi jua. Alafu watu wengi wakaja kuokoka kwa sababu jamaa ana influence kubwa sana ya vijana wengi sana yani. Especially hata wachungaji wenyewe unakuta kwenye mahubiri yao. Wanamtolea mfano. Wanamtolea mfano. Lakini ngoja nikuulize bwana Ima. Yeah. Wewe umekuwa pamoja naye, nafikiri uko karibu kwa sababu mwanamuziki nafanya mazoezi pamoja, mko karibu. Yeah. Vipi, anaelewa kwamba umeokoka? Anaelewa. Ana respect sana. Okay. Sana. Ni mtu mmoja ambaye ana respect kile unachokifanya na ana respect sehemu ambayo upo, kwa sababu before sijaingia kufanya kazi naye nilimwambia bana, mimi ni mtu fulani na mtu fulani niko hivi na hivi na hivi, kuna hiki na hiki na hiki staki. Akaelewa, akaniambia bana, wewe bana, kwenye muziki yako ya gospel wewe fanya kuwa free. Okay. Yeah. Basi kaka Ima, mimi nimefurahi kusikia umefunguka wewe mwenyewe binafsi, na mimi na mtazamaji ameweza kuelewa, kwa sababu kuna watazamaji wengi walikuwa na mashaka, wanasema huyu mbona ni mpigaji wetu mzuri na sasa tunaona kama tunampoteza, lakini kwa sababu wewe kufunguka, nafikiri labda watazamaji wameweza kuelewa ni kitu gani kinachoendelea. Hapana, mimi moyoni ni gospel. Moyoni ni gospel music. You love gospel so much and you love Jesus. Yeah. Hallelujah. Worshiper. Best is worshiper. Hiyo safi sana. Yeah. Bwana kaka Ima, mimi nimefurahi kuzungumza mawili matatu na wewe. Yeah. Nafikiri na mtazamaji ameweza kufurahi kwa sababu ameweza kupata vile vitu ambavyo vilikuwa vimefichika, alikuwa hawawezi kuelewa kwamba ni kitu gani kinachoendelea baina yako wewe. Yeah. Yeah. Na nimefurahi kwa sababu umeweza kuhudhuria katika event ya kaka yetu Elia. Yeah. Reborn. Yeah. Tumefurahi umeweza kufika Arusha. Ah, nashukuru Mungu kwa kweli nimeweza kufika kwenye hii event. Event moja kubwa sana. Mpenzi mtazamaji, bwana kama nilivyomwambia yeye tayari, kama mnavyoona kidole chake kinang'aa kabisa, inaweza kubatika kwa nana na shemeji yetu bwana. Shemeji yetu mzuri sana. Nimemleta. I'm sure next time lazima tutamuona kabisa. Kabisa. Mpenzi mtazamaji wa Buzz TV, barikiwa sana, mpaka wakati mwingine. Ciao. Bless.